Jamani, tutatembea hii safari pamoja. Tutaunda hii serikali pamoja. Hii serikali ya Wakenya. Hebu nione wala anasema tutaunda hii serikali pamoja. Tumekubaliana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu. Na ndio sababu chama yetu ya UDA tumeunganisha sasa na ANC, tumeunganisha na ile nyingine ya Ford Kenya, ndio tuunganishe Kenya mzima, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Watu waemu, tunaelewana? Tunakubaliana? Mnasema tuunganishe Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono za mimi. Tukizungumza hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi yako njiani, anakuja hapa. Mheshimiwa yule wa Ford Kenya, Mheshimiwa Wetangula hapo njiani, anakuja hapa kidogo. Ndio mjue ya kwamba Kenya imeungana na tutapeleka taifa letu mbele. Watu wa Manyata, mnatukubalia tuunganishe wa Kenya wote? Ile kitu mimi nataka niwaambie.